Aún pone eso accesible. Accesible, che. Quería decir a Tarka un esema y que poco sana. A ti me dice mi mamá, mamá, vi. Y en la sema, pone esas piezas. Neno ni katika kitabu cha Timoteo wa pili. Kuanzia mstari wa 12. Wa pili, waraka wa Timoteo wa pili 3:12. Neno linasema ya kwamba naam, wote wapenda kuishi maisha ya utawala katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya, wasengenyaji, wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Mtume Paul anaongea. Swali ni kwamba kitu cha kwanza ni kanisa ni nini na ni wapi na ni akina nani wako hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul akiongea anatofautisha mambo haya mawili. Akasema ya kwamba wale ambao wanataka kuishi ndani ya Yesu ni watu wa kuudhiwa. Na wanaudhiwa na nani? Kama huko nje, si huko nje wanaudhiwa. Wanaudhika na wale wako ndani. Na wale ni wana wa Mungu. Na wanaudhika ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utofauti ni nini kile kinakufanya uwe wa kuudhiwa ama wa kuudhi? Hilo ni maswali yale tunafaa kuishi tukijua. Na nijue wakati nilipoanza nikasema mimi ni mwana wa Mungu, nitasimama kwa foundation gani ndio nishinde Yesu akija? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uko nje uko ndani. Unayetembea na yeye ni mwanadamu, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu hawezi akajilinda na aseme mimi ni Mungu sitafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu unasikia maandiko yanasema dhambi zinakuotea mlangoni. Timoteo akasema, Paulo akaambia Timoteo, mtu umuonaye mbaya, kusudi la Yesu kuja ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mzuri, kusudi la Yesu kuja ni kwa ajili yako. Siku anapokuja anataka akuje akupate ukiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mbaya, uwe mzuri, ubadilike, uwe mzuri. Yesu akija akupate utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuudhi ni nani? Na unayemuudhi ni nani? Na wewe unayeudhika, siku moja nikakutana na ndugu mpendwa sana. Ilifika wakati ni kanisa kama hili. Amekosana na mtu pale. Alipokosana haikukua tena, maana amekosana na yule, kanisa lote limekosana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kusalamiwa zisalamiwe, asiambiwe nini lolote. Lakini nilienda nikamhang. Ikawa pia mimi nimekuwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo likawa hivi, nikauliza siku Yesu anapokuja, mimi niliudhika kwa ajili ya yule mtu. Ile kuudhika ni dhambi. Sote tumekosa bingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekasirika kwa ajili yake. Biblia inasema kukasirika ni dhambi. Bingu gani mimi naenda? Nimepokiwa tayari. Ndio Timoteo, Paulo akaambia Timoteo, huyo mbaya nilikuja, Yesu alikuja kwa ajili yake.
nzuri Yesu alikuja kwa ajili yake. Kasi ya Yesu anataka hawa watu wote siku ikija apate patanisho, yani apate faida kwa ajili ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mlango atakaposimama ni Yesu. Rudi Revelation anasema ya kwamba kuna maswali yataulizwa. Wewe uliyeudhika na yeye aliyetenda. Nani alikuudhi? Rudi nyuma, hiyo ni dhambi. Uliudhika ni dhambi. Hapa kuna kasi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yangu ya mimi kujilinda. Yako kujilinda pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unayekaa na yeye ni binadamu. Wewe pia ni binadamu. Unapoudhika ni dhambi. Mlango imefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mimi kuangalia na nisimame nijue Yesu ninayemuita. Yesu hana upendeleo. Alipoita hasira ni dhambi, ataihesabu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alipoita kukasirika ni dhambi, ni dhambi. Alipoita kusengenya ni dhambi, ni dhambi. Haitajalisha ni mhubiri alikuwa akisengenya, mlango umefunga. Haitajalisha ni mwinjilisti alikuwa akisengenya, mlango imefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukisoma Paulo akiongea pale, anaongea kwa ukali na kwa uchungu. Anaambia Timoteo, siku moja nikaenda mahali panaitwa Ebohando kanisa. Na utumwa ule nilitumwa pale ulikuwa wa ajabu. Nikaambiwa enda kanisani la Ebohando. Na kuna mgonjwa pale. Na huyo mgonjwa ni mshirika wa kanisa. Akanikaambiwa sasa, nami nikataka nijue huyo mtu nitampataje. Mimi ni mgeni kwa hiyo kanisa. Mara moja mambo ya kiroho ni ngumu. Nikisema namna hiyo mtu anaona ni ajabu. Itawezekanaje jambo kama hilo tendeka? Nikaona pamoja mara moja kanisa limepasuliwa. Alikawekwa mstari vizuri sana. Pane hii ni giza. Vile unaweza kuweka giza iwe straight, right iwe straight hapo katikati. Unaipasuaje? Utafanyaje ndio pasuke hivyo? Hiyo inaonekana hii ni giza straight. Pane hii ni light straight. Na jambo likawa huyo mtu unatafuta uendo mtafute upande wa giza. Lakini yote ni kabisa. Haikutofautisha. Hii ni giza, hii ni nuru. Ni kanisa. Church. Ile naamkanga asubuhi nafurahia, anasema I'm going to the church. Ukiniuliza kwa nini nafurahianga kwenda kanisa, Yesu wako hapo. Giza lipatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niliamka nilienda pap, nikataka nione kule kanisani hiyo giza iko wapi. Nikakuta ni nuru iko hapo. Kwani huyo Mungu ni mtanganyifu? Asema kuna giza kanisani na utafute mtu kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoenda pale nilienda na jina nililopewa, Rebeka. Na nikakuta huyo mama. Nikaomba naye. Kwa nini huyo mtu alikuwa, kwa nini? Timoteo anasema yule mnyonge unayemuona mnyonge, Biblia inasema hivi, Timoteo, huyo mtu ako katikati yako, anatafuta ukweli, lakini hajanenehemewa kupata ule ukweli. Mimi nilinehemewa nikapata ukweli, mwingine akapata ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalipopata ule ukweli, sikunyang'anya Yesu ukweli, alibali kanipea kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa ile neema nisimame niombee huyo aingie kwa neema.
achote hiyo neema pia, aitwa mmoja wetu, tushiriki Yesu, mwili wa Yesu. Paulo akasema, na huyo Yesu alikuja kwa ajili yake, alikuja kwa ajili yako. Ufalme ninaong'ang'ania mimi ni wa sisi zote. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja kila kitapagua ni ile dhambi ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akisema sisi ni wa kuudhiwa, lakini kule kuudhiwa ile dhambi isitinyakue, maana yule muovu amekuja kuninyakua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeudhika sijasimama kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekasirika sijaingia kwa ukweli. Akija hukumu ni kwamba uliadhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Maana mimi napigana, nataka niingie pale. Huyo anapigana, anataka pale, hajawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome mstari fulani, unasema nini? Huu mstari unasema hivi: wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Maana Yane na Yabere walipigana na Musa. Okay, vita vinatoka kati ya sisi kwa sisi. Wana wa Mungu, kanisa la Mungu. Kwa maana kuna watu wametafuta kujua ukweli na ujuzi wa kweli wa Mungu, wa wokovu wa Mungu, hawajafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watafika mahali kupiga wanaojua ukweli, lakini wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vitakuwa vya nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema vita vile ni vya kuchukua wale waliokoka, kuwarudisha chini, na wale nao kama watakuwa na bidii kufanya, wataangusha waliojua, wana ujuzi wa Mungu. Na walio na ujuzi wa Mungu wasipojua, wakijua watakwama katika ule. Paulo akasema foundation ile mlioipewa, wale mlioitwa, mkasimama kwa kweli la Mungu, mkatalie pale kwa lile neno, maana lile neno ndio wokovu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wokovu wenu. Lakini ninaposetiwa kutoka pale, tayari nimechukuliwa. Nitaimba wimbo wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaishi nikiimba wimbo wa kupotea, nikiwa nilinyakuliwa, nimeenda kando, wingu la Mungu likiwa limetoweka. Likibaki la kushindwa, linafaa nisimame. Paulo anasema mchunguze, muangalie vile mlivyofundishwa. Wakati ulipookoka, ulipojua Yesu, ujisomeshe, ujue Yesu ni nani. Na akiwa unamjua yeye ni nani, ujue nguvu zake ni zipi, na zinaweza kusaidia wakati gani, na saa gani zinaweza kusaidia, dakika gani zinaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukatalie kwa andiko lile likwambia umefunguliwa, ujue umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba niweze kusimama kwa ile foundation ya Yesu. Yesu, kila wakati tunapoimba ninaye Yesu, basi yeye ni rafiki asiyeshindwa. Ni kweli, lakini ikifika mahali pengine nashindwa, naangalia ile shida ninayoipata sasa, yeye hana nguvu. Shida ile ninayo ama kuudhiwa kule, naudhiwa iko, kuna nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kusimama na neno.
Nikisha simama naro, utambua wokovu uliokolewa nao. Wathesalonike inasema ya kwamba, wokovu. Siku moja niliuliza, kuokoka ni nini? Niliulizwa kuokoka ni nini? Na, kama uliokoka, unajua kuokoka ni nini? Kwa nini uliokoka? Na ni faida gani unapata kwa wokovu? Hiyo ndio inafanya mtu anasema nimekaa kwa wokovu sikuona haja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikuona haja ya wokovu. Maana Yesu alipokuita ukaokoka. Wathesalonike inasema wokovu ni kuokoka ndani ya moyo. Si kama yule mhubiri alikuwa anasema hivi, anasema kuokoka ukiokoka unaokamkanga kwa moyo lakini mwili hauokoki. Halo? Hauokoki. Ama mambo ya kija, siwezi nikaokolewa nayo. Ni moyo kufurahia, ni moyo kushout, ni moyo kuimba, ni moyo kumtukuza Yesu. Ikifika saa anahitajika, hana faida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja. Ama nimefukuza mtu kwenda hivi. Kunaonekana mtu akiwa amefukuzwa ako nje, lakini mwili ndio uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakati unapoita wokovu, wokovu nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hebu tuseme, kuna wamama wengine jambo likiamkia. Mwanaume asipoongea, utasikia mume wangu hajui kunidefend. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hapa inakuja hivi. Yesu ni Bwana, lakini hajui kunidefend wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unachukua mambo ya dunia hii unayoweka kwa Yesu. Hana uwezo wa kunidefend. Wakati jambo linakuja, hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hilo linakufanya unakuwa wa kunyakuliwa. Unanyakuliwa, unatolewa kwa ule ufalme, unawekwa kwa ufalme mwingine. Maana Bwana huyu hawezi kunidefend. Hawezi kunitunza. Hawezi kunichukua akanaweka mahali salama. Lakini msalaba unasema yeye pale pana uwezo wowote. Msalaba peke yake. Wakati ninapoimba msalaba wa Yesu, hapo pana uwezo. Hapo pana uwezo. Anasema ya kwamba Paulo akafundisha panahitaji moyo ulio na utulivu uende mahali pale akombolewe afikie wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawaacha ule wokovu, tunaingia mahali pengine. Alafu kanisa linakuwa kanisa branch 2 3 4. Sasa sijui yataitwa Kayole, hiyo branch ya Kayole, hiyo branch ya Huruma. Na Yesu akija kule mbinguni hakuna branch. Hii inaitwa branch ya Kayole mbinguni. Branch ya Huruma mbinguni. Mbingu ni moja. Linahitaji watu ambao watamtambua Yesu. Wakimtambua Yesu, watambue nguvu zilizo ndani yake. Watambue kwamba anaweza. Nikiimba anaweza. Anaweza Yesu, anaweza. Pana Bwana asiyeweza ni defend. Bwana afae pamoja nami. Bwana angukana mimi. Kuanguka alipoanguka msalabani mara 7 kwa ajili yangu. Uzito aliyoubeba kwa ajili yangu. Shida alizopata kwa ajili yangu. Shida alizopata maishani mwake ni kwa ajili yangu.
akachukua zile shida, akazichukua, akazisukumia wema. Nimeruka, nimewacha wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vile unaweza kuchukuliwa upelekwe uwekwe mahali pazuri, useme mahali nilipokuwa zamani, hapo ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kitu mzuri, kanisa tunaita church, na kwa Kiingereza hiyo ni church, lakini mwanzo wa kuitwa church ulitokea nini? Na hiyo church ilikuanga nini mbeleni? Church kwa Kiingereza wanasema group. Ukienda Greek ekklesia, maana yake inasema, yani tuseme nini, yani just a group, let me say. Na ikiwa ni group, hiyo group haina maana, na maana haina kazi, lakini inakujanga kuwa na maana kwa yule msimamishi na ile kitu na ile faida inaleta. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo church, Yesu akaja akasema, mimi ndimi kichwa cha kanisa, yani kichwa cha group inayoitwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na akachukua kila kasi ile ilihusika na kanisa, akajitweka. Waende kutembea ndani, lakini umekataa kutembea ndani, kutembea ndani ya ile kazi Yesu aliifanya, umejitweka. Sasa hilo nashindwa, hawezi kuniambia ama hawezi kuambia mhubiri, umwambie Yesu hawezi kunidefend, lakini nakaanga kwa moyo, yatatulia. Wacha wahubiri, lakini Yesu hana uwezo ndani yangu. Alafu unaishi maisha ndani ukiwa Yesu hana uwezo. Ukiambiwa tuombe, wacha tuombe tu, lakini ule uwezo ndani haumo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo akasema injili ile ndiyo inayobeba upeo, yani uwepo wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisikiza, nikibeba hivi Biblia niiweke hapa na niibebe hivi, sio kusema ndio iko na uwezo. Injili ni ikae ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikishakaa ndani ina uwezo wa wokovu. Ahadi Yesu akasema, hakuna neno litokao kwenye kinywa litarudi kabla halijatimia, lakini maneno mengi yale yameandikwa, pumzi ya Mungu inaishi kutufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio Yesu hawezi kufanya kazi, inakataa kufanya kazi, kwa maana mimi nakiri vile nasemanga, Bwana yangu hawezi kunidefend, Yesu hawezi kunidefend. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaishi maisha ya kutofanya kudefend, lakini vile nasema, huwa nasema Bwana Yesu asifiwe, tunasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza kuponya, amen. Moyo ndani unakiri, unakiri ama ni kinywa? Neno linataka likiri ndani, ndani yako, useme amen. Yesu anaweza kunidefend, anashuka. Saburi inasema kila wakati macho ya Mungu inatazama watakatifu wake. Macho ya Mungu inatazama watakatifu wake. Anakutazama ama bado? Bado unasema hawezi kudefend. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema anaweza kudefend ama hawezi kudefend? Hasa ninabaki ninaye Yesu, rafiki wa karibu, na yeye hashindwi. Lakini kule kushindwa hapo, kutoshinda kule kushinda hakunifikii.
Naishi maisha ya kutujua, kutoitikia kilicho nifanya nikaitwa, nikawa wa kuitwa na Yesu. Ukisoma Galatia ama kitabu cha Hosea, anasema hakuwaita bure, lakini maisha tunayoishi katika kanisa tunaishi kuitwa kwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakiri kuitwa kusio na faida. Mwizi akiiba utasikia akisema, nashukuru sana maana nimepita sikushikwa. Ana ushuhuda hiyo, ni mwizi. Ana ushuhuda mzuri sana, na anajua Mungu amemfanyia, amemficha. Lakini kile hajui kutambua, alifichwa afanye nini? Maandiko anasema anagojewa afikie toba, ataendelea na mwisho wake ni risasi linaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mzuri ujue niliitwa kwa nini, na nilipoitwa yule aliyeniita ni mtu gani, na aliponiita ana uwezo gani wa kuweza kunidefend, wa kuweza kunitunza, wa kuweza kunilinda. Na kule kukiri, Paulo aliongea yanatoka kwa moyo, unakiri na kinywa. Lakini sasa badala yake ni kinywa, moyo unasema hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. So foundation ya neno, foundation ya neno sio bebe na mkono, lakini iwe ndani. Maandiko yanasema na hilo neno lifanyike liwe mwili. Likiwa mwili ndani yako, basi limekuwa ni Mungu. Na wakati unapopatwa na jambo, liko tayari kukusaidia na kufungua. Siku moja nikaenda kwa hospitali. Wakati huo huyo alikuwa anaitwa Martha Wangari. Alikuwa anabeba Biblia kama hizi zinaitwa Gideons. Anaenda kama ni mgonjwa anamwekea hapo kwa kichwa hapo. Hapo. Sasa nikaenda nikakuta mama mmoja amelala na Biblia iko hapo. Mama amekaa nayo hapo, imekaa hapo muda mrefu sana. Lakini wakati niliingia, hiyo Biblia yake ndio nilisoma. Na tukasoma na yeye. Dakika hiyo hiyo akaniambia, mhubiri, nimepona. Nataka niwe discharge. Lakini neno likuanga hapo muda mrefu. Kazi yake ni kuangalia. Wakati ule ulipofika, watu wake wanapokuja kumtembelea wakasema mimi nimepona. Lile watu hawakusadiki. Lakini akasitisha, nataka kutoka. Walitoka na huyo mama. Akaenda. Amepona. Kwa hivyo neno ni foundation ya ukiri undani ndani. Na useme unaweza. Yesu unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema naweza, anakupoja, sio weke hapa, mimi napenda Biblia. Iko hapo, nawe kando. Hapo utakuwa mtu wa kujikwaza, utakuwa mtu wa kukwaza mwenzako, lakini ibaki kanisa na nani hilo. Alafu nikuje nikuulize sasa, jijazie sasa, ni kanisa na nani? Yesu akija leo, anakuja leo, mimi ni mtakatifu, nilijikwaza na fulani, lakini ile dhambi ya kujikwaza bado iko hapo, hiyo ni pale. Aliyekukwaza naye pia hapo. Hasa mkingoja muone wa kuingia mbinguni ni nani? Hayupo. Mtakatifu na mwenye kukwazwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liwe takatifu vile Mungu. Maandiko yanasema kila wakati macho yake iko katikati ya watakatifu kutazama. Akiangalia anaona ndani ya wana wa Mungu wako pamoja.
Maandiko nasema asiyempenda mwenzake ndugu yake hajamjua Mungu. Hilo ni andiko. Hajamjua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kanisa tusimame tukijua anayekuja kuamua si yule nitaenda kumpatia hongo nimwambie nipendelee. Kwa haki ataamua. Na ni haki yako, simama o mahali ulipo uwe ukijiuliza kila wakati niko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala niko pamoja na Mungu. Sio rafiki. Na uhusiano wako na Mungu hauna rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wako na Mungu hauna rafiki. Acha nirudie tena. Uhusiano wako na Mungu hauna rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki wako na Mungu ni wako. Wewe ukae kujiangalia kutoka asubuhi. Dakika hiyo nimepita, nimemfanyia nini Yesu? Ni yapi nimefanya ya kumpendeza Yesu? Maandiko yanasema hapo, na moyo wako usinie mabaya juu ya mwingine. Usiwe na kunia ukikaa moyo wako unaungua. Unaungua mwenzangu alinifanyia, mwenzangu alinitendea, mwenzangu aliongea, mwenzangu alisema. Yesu anapokuja, yale ndio na hesabu, mambo ya hesabu. Inasema yeye atakapokuja huyo mwana wa Mungu atahesabu. Kama ni siku yako ya kanisa ya leo, ya kesho kutwa, ya mwaka uliopita, itakuja kujumuishwa. Siku zile zikijumuishwa, siku hizi ulienda kanisani, ulienda kunitafuta, lakini nia yako ilisimamaje? Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa sio dhihaka. Sio dhihaka. Ama si jambo la kupendeza. Ukikaa hapa, jitazame na uwe na lengo la kusema. Kuwe kufumba na kufumbua macho. Ameingia. Atanipata nikiwa namna gani? Sefania akasema siku hiyo itakapofika itakuwa ni kama mama mmoja mzito. Sasa hiyo ni kuhesabu, uanze kuhesabu. Mimi nilizaliwa nikiwa mdogo, mama yangu akanifundisha. Paulo akasema kumbuka lile neno uliofundishwa kutoka utotoni. Hapa Sefania anasema itakuwa, yani ni kama utungu wa mama mjamzito. Ameingia Yesu, anataka kunyakua. Anasema hivi, watu wamevaa mavazi meupe, lakini si ya utakatifu, si mavazi ya utakatifu. Anataka kunyakua, ananyakua yule mtakatifu, anaenda na yeye. Nikijihesabu na weupe wa nguo na zipake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itakuwa ni siku ya kutisha. Siku ya kutisha ya mtu anayejihesabia utakatifu. Yule ambaye Yesu hajahesabia utakatifu. Anahitaji akuhesabie utakatifu, aseme mwanangu huyu, asimame nawe alivyosimama na Ayubu, akasema mmenionea mtu wangu. Yesu, Mungu anasema mtu wake. Ayubu hakujihesabia, alihesabiwa mtu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Nisikufukuze hapa. Nataka tukae na wewe hapa. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna sehemu zingine unaendanga ukianza hivyo. Watu wanatoroka wanaacha mili yao hapa. Mili inabaki hapa. Unaongeanga tu mili ndio uko hapa. Hapa. Lakini nataka nikuambie mwili sio mbinguni. Moyo ndio unahubiriwa uende mbinguni. Na ukijaliwa Yesu atakapokuja akisema ni mwili nataka yote na maenda mayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Ama wengine wametoroka mbaya. Wanajua kuna madai ya aina hiyo. Kuna madai ya aina hiyo. Inadaiwa hivyo. Na usiulize ni nani anadai namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mimi kusimama. Nikiingia hapa mazuri ninayoyataka nitakie mwenzangu. Bwana asifiwe. Maana unayomkataa huyo hata Yesu anamtaka. Uko hapa kwa ajili yake. Na yeye kwa ajili yako. Ama kuna mstari uniambia kuna mstari unasema hivyo. Nikwambia mstari unasema hivyo. Mbaya amewekwa pamoja nawe ili umuokoe na yeye akuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili atakapokuja Yesu atataka manong'onezo ya kusema ya kwamba huyu alinikasirisha. Yesu anapokuja atakuja kwa ajili ya wana wake watakatifu. Akikutana nao wakimlaki, vizuizi vitakuwa pale. Ufunuo unasema kuna wale watasema huyu ndiye aliyeniendea kwa uganga. Sikuweza kufaulu. Huyu ni mhubiri aliongea akanikwaza. Hakunifanya niweze kufika. Siku ya ufunuo, siku ya hukumu. Ajabu inakuwa Yesu akiambiwa hata bahari ilinikasirisha ilinifanya sikuweza kukufikia. Ilinimeza. Maji. Kaburi ikisema, wakisema ya kwamba kaburi wakati nilifunikwa na kaburi, kwa kaburi sikuweza kukufikia. Mimi nami mtu mzima natembea naongea nimekuwa kaburi kwa mwenzangu, nimemmeza. Hata ona mbingu kwa maana nilimmeza. Mawazo yake ilikuwa ni mimi. Mawazo yako ilikuwa ni mimi. Mawazo ya mwingine ni huyu. Imeshika kanisa, Yesu akija hakuna wa kuingia. Siku moja nikaenda mahali kwa ndugu yangu huyo. Ako hapo pastor. Nilipoingia nikakuta wamama. Wamama wakongwe sana. Na nilichokoza mmoja nikamwambia hebu niambie hasira ni ya nini kwa huyo. Hebu niambie maneno ya nguo ya harusi. Akiwa kwa ndugu akina ndugu. Kaniambia kweli huyu mama tukiwa wasichana nilipofanya harusi alipotea na nguo yangu ya harusi. Mtu akiwa msichana lakini amezeeka akili zake bado ziko kwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumuuliza namna hiyo nikaanza kufuata polepole. Dhambi ya nguo imefunga kanisa mzima. Yesu anakuja. Nguo ya harusi imetufanya hatuwezi kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linaishi moyoni. Linakaa pale, unabaki mtakatifu wa kuima. Unabaki mtakatifu
wakushukuru. Unabaki mtakatifu wa kila jambo nzuri kanisani. Lakini Yesu akitokea, norabi alinikwaza, siwezi kuingia mbinguni. Aya nora naye mimi hapa niko mzuri. Yesu naye mwamuzi ameingia. Nora wewe ulikwaza huyu. Huyu alikasirika matoni. Sasa kuna mtakatifu pale. Bwana asifiwe. Maana ulijiwekea kapochi fulani kasiri na kanaishi kudai maishani mwako. Ikifika siku mwamuzi anapokuja, itakuwa ya mshanga, itakuwa ni kilio. Maandiko inasema ni kilio na kusiaga meno. Maana nilijihesabia mara nyingi, huwa nasema msiwe kama wale watoto nilisoma nao, sijui kama nyinyi mliwaona watoto mtu anabeba kama ni bairo, hiyo ni ya blue na hii ni ya red. Yeye ndiye mwenye kufanya hesabu na yeye ndiye kuzirahishia. Nimepata. Akifika kwa nyumba mama, unaona vile nimepata. Yesu sio mama ama sio baba. Yeye ni mwenye haki. Anasahihisha kile nilichofanya. Toa hiyo bairo ya blue na hiyo ya red, wachia Yesu akusahihishie kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapotembea, nikitembea, yeye ndiye anaona. Ninapotoka, ninapoingia. Kutoka asubuhi, maandiko yanasema, kufika jioni amehesabu na anajua ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo ni wakati wako. Kanisa mzuri. Kanisa mzuri la Yesu. Kanisa mzuri la Yesu. Ni lile liko huru. Filipi, tenzi ni moja, wimbo ni moja, kumjua Yesu ni moja, roho ni moja. Bwana asifiwe sana. Hisia zangu ziwe kwa wengine, maana mahali tunalenga ni pamoja. Bwana asifiwe sana. Si vile Paulo anasema kanisa lile linaundwa na groups. Bwana asifiwe sana. Hii ni grupu ya fulani. Hii ni grupu ya fulani. Hii ni grupu ya fulani. Group, tuseme grupu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akija, ndiye anakuja kupokea kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiandike kitabu kingine ile iliandikwa Another Jesus. Maybe anakuja. Bwana abariki sana.